Anaitwa nani? Susan? Suzi? Karibu sana, Susan. Thank you. Hamjambo wadainchi wa Baringo. God is good and all the time, and that is nature. Sasa nimeleta salamu za wanainchi pia wa Nakuru County, your neighbors. Mumezipokea? Kabisa. Sinione kwa mikono. Very good. Sasa, your excellency asanti, nimefurahia wewe kuwa in our area, kwa sababu sasa hapa tuko neighbors, na pia kuona ile kazi unafanya katika maneno ya bottom up. Ulisema ukiingia, tutaanza ile maneno ya pesa mfukoni. Sindio hiyo? Na sasa, hustler fund imesha toka. Imefika huku Baringo? Mumechukua? Na mumeanza kulipa? Ili muongezewe limit, muchukue tena, muendelea kukuza biashara zenyu. Sasa, that is what your excellency we meant when tulisema tukiingia economy ya hii Kenya yetu ita change. Na mimi najua kabisa kwa uhakika, security yenye tumeona ikiwa issue hapa Baringo. Once the economy of Baringo is also figured out, once madam hapa zimejengwa na kuna maji ya irrigation, once mumeanza kufanya hiyo agribusiness, once mabarabara za hii Baringo zimefunguliwa, once mumepata pia university so muweze kusomesha watoto wenyu, I am sure maneno ya insecurity itakuwa history. Sio ni sawa? Na hiyo ni ukweli. Lakini pia wale wenye wana participate katika hiyo maneno ya insecurity, mjue yule president tuko naye round hii sio mchezo. Atapambana na nyinyi wenye mnafanya hiyo maneno. So if I were you, I would find a different business ya kufanya na sio hiyo ya cattle rustling. Sasa nikimalizia your excellency, mimi na rafiki yangu sana governor wa Baringo tuna a common dam yenye ni Chema Susu dam. Na tunataka tukuje tukuone, to make sure pesa imewekwe, na sisi tutoe kidogo kutoka Nakuru, kutoka Baringo, so that tufanye ile last mile connectivity katika hiyo damu ya Chema Susu damu. Watu wangu wa Rongai constituency na Nakuru town pia waweze kukunywa maji na kupata maji ya irrigation. So without further ado, thank you very much. Asanti, tuko hapa kusupport hizi mbuzi za Kimalel. Nimekuwa pia nikiparticipate miaka mingi na ninaweza ambia mwenye anasikia hizi mbuzi zenyu zinakuaga tamu sana. So I am glad to be here. Asanti na Mungu awabariki. Thank you. Your Excellency, utaniruhusu nitambue tu maafisa ya county ya Baringo, CCs wetu, wasimame tafadhali. Pamoja na Deputy Governor yangu hapo wapi? Deputy Governor yangu.